ili uendelee kutuombea, kuombea. Keti hapa, takuona. Aya. Aya, keti hapa. Sawa, sawa. Sota uke, abana, abana, keti hapa. Mge hapa, na mshiko, wewe. Wewe, nani, keti hapa. Takambini, ni mwona. Ni mwona. Kasa unaona uwe, mama, amefanya bidii hiyo yote, amefanya. Amefika hapa. So, nilikuwa na wakumbusha, musichoke. Elda, Roger Hapo.